Yeah, what's up guys? Your boy Lamek here. Welcome to another episode of Ancient Radio. Due to my potential chassis, but I'm back with my host, Kelvin Marcelo. He's back to the studio. Hi, hope mkosa. Happy Sunday day. Yeah. Loni Sunday, loni sikia wase kuokoka alafu mane trude default settings. Yeah. Default settings. Tudi kwa kusherekea. Yeah, loni siku ya Mungu, mapumziko. Yeah. Adi ndo tunatoka church. Yeah. Baada tumeenda, tumewaombea. Mm-hmm. Tumewaombea sana. So, tumbuda pia nyinyi, opu metuombea. Pastor amesema like tupendane. So, msikubali kutupenda. Eh bana. Mtukubali mbio bana. Mtukubali. Mtuchukulie poa. Msifanye du simple ba. So hope umeelewa. Hiyo ndo leo tumeambiwa. Pia tumewaombea, tumeombea uhai. Mungu azidi kuwa nanyi, awalinde, mkiendelea kutusupport. Pia tumeomba tuomoke. Tukawa mabilionea pole pole. Yeah. So hapo nyote mko poa, wenye mna view bana. Ana wase bana msubscribe bana. Hata views bana wataki kabisa. Bana. Mnakuanga wabaya walai. Mnakuanga wabaya. Views tu una view. Afu pia ukiview, ukilike, pia una subscribe. Si una like tu afu unaacha. Please guys, to support. Yemwana pia 98% ya wase wenye na views content yetu ni maboys. Mademu mmeenda wapi bana? Mademu bana. Wanatukataba. You 2% mko wapi bana? Where, what are you guys doing bana? Hey boys, nini gents, congratulations manze, tunasema thank you so much kwa kutusupport.